Aui, kawera. Eiera mole aitu e, kue kamu tuan aku aitu pak wina aku e, eiera. Kawera itu yang itu kawera yang itu e. Aya, wow. Bwana mutuma re. Natio kwera Meru ende nchamba. Na tunataka kusema tumekataa haibu Meru, yeah. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ore natio kuona mantu ayo kolea owe. Hiyo kolea ni nini? Yaani nyote mise bwana. Ni mnyama gani anaitwa kolea? Ai, eka nawe bwana. Then wewe ulimjuaje? Uwe ndre, leta siringi dhati yake, kueleze mantu yoko lea buwe ya. Nabure, ne atapo kuwanda kuwa. Inya yetu, inya yetu, na wende vino wetu ne mwanda. Ah, ngoja, lekeni nabwe, te kuwanda mantu ya rumbo dhai yoni. We, buwana Salesio, ne atapo kuwa. Inku wanda kuga, Governor Kawira Mwangaza, nare miko dhingata. Mawazo na advice ya recommendations ziliko the county assembly. Allah ne atia ende watethia u bwana kajo kietagaria mbete kotini muthitange ni onto ne resources chethirikare akotumira bothuku he okay ende mbere tu endelea bwana pita na ondo mbete kanya kakwari na kindiki we bwana pita ne atia to kindiki ayari no ne atia gwando mwira ko kithure kindiki mwana wetu kumarotewa thaka. Mukoyo na tuwekete mpanga. Eh, ni atea ende ya muwezeria. Muyoke mana moja, na soke rokolea, ibare ya mukoru oke, au, na ituwa muonere, na ikuwa tuwekere, murea na kipa, hof, kire program sedhiri kare. Ai, ni atea buwezeri mama loi, onto kumuona kiyoko wanekea polisi. We, mama, imbibiyo na zena. Huyu ananipepea nini? Ai, ntamenya, lakini nguwete kia noro kurani okolea, ukaanetwe. Please. This is a government thing, you can see even the rebels za serikali. Oh, wewe, afandi, ne atiapu kuwata angaba na nari watu okolea ukare neobwana. OCS akujua ya kwamba kuna okorea kana Kamero, na kuna another project yenye wanapeana ng'ombe. Murinzi wa ng'ombe, mtu ya kukamua na kupeleka ripoti. Endi ni ate bwana mbiyewe okuba mantu aya ngabana ko watu owe. Ngabana ne ndrama arachethere gutio thirikari ira mugwatite. Ah, no ate endi bugoro. Na tontu mtu kera Council of Governors. Itongere tu ni chia wayo ani wa igoro. Keep off mantu ya Meru. We ani wa igoro atibu ake Meru bwana. Mwere nesonko bwana. We want to tell Anne Waiguru, the chair of Council of Governors and the entire Council of Governors in Kenya, keep off matters of Meru. Aya, na were ugera kawira atia. Kawira we oginyete to ugerinjara tori arume. Ay. Ai, na brome re no wana wari nwe. Kabana kawira Mwangaza. Sasa wa ria unkuoni kureri we odhai. Nawe re, nawe ni ateo kuwanda kuwa. Ndiwa kawira ane. Ai, ne, nawe mse. Nundu, akwa anja chapeli ula wale wa. Wa mune nula wale wa ijirari weta wa abu. Nundu, ate kuwereka. Bwana Makarina, ukira mno bwana. Ne ateo kuwanda kuwa. Na kawira ni musinema. Ede huwa re, ureta kawira musinema. Na uwe nyoti omba na sinema yu bwana. Hata mimi naweza fanya masinema ile ya Kawira. Ai, utiomba nawe. Na gethira omba ri ya Tony example. Nikuja nizemi. Naumi. Machachari yule ni muongo ni mwisi. Na atio kuwa. Kuma toa muringira kura. Totamu na kutwe. Tuika kuwa ukulu kanjirei angaweta koni kabati kaende. Na katenda ake ye tenjirei. Ende murome uwe ri. Uantikuwa nabwa ya ng'ombe. Yani uwe ing'ombe ri ugare makurira mutu wake manawe ka mutu wake na dai batu tu ingonya mutu okura tutina yurne tutirega ya kwa ng'ombe kawira uwe iyu wari na ntuba no ntoni ma iba undema teni thena ya Meru ende ne thena ya Meru
kamwe na njashi enu, yes. Na nchama shi enu, yes. Na ntobe enu, yes. Na wamba bu enu, yes. Na okolo kibu enu, yes. Kora ganita na mabama ya murungu, yes. Wende kuya mero, yes. Wende kudhia mero, yes. Kata yomba merungu amengwana no, yes. Sayoba ale. Lakini antoba haa, iya kama haba kuwendrowe gira kampio ma. Kana ni ate uwa kuona. Na sita ingiso baridi kwa sababu ya impeachment. Ne atia ande bwana mutumare last round ni ombrera ka empe bwana ndai bwankanya duware ne atia wa tura town kweli nchoke woko nkure no ka mutula bwana kana ne atia woko na mantu ya uwe mantu ya de sasa wa ne atia wona uwe ndugu acha kuniuliza maswali tote kwenda kuibwa ai gavana renge na ginyamero eto ukoro eta ite ya corona na ngaka kwa dhawake musie yani gai mulioni gonka asia Wambi roro mbendrete yani hii darathi unku tukare ambia awesi ya kwa Tuwa serereka, tuwa njiburundisa Tuka pika serere sionze gaimuli Umbirete I love you, I love you, I love you, I love you, I love you Eh? Yani uo miyangu soto, uo miyangu filisika, uo miyambi kudira uoga na kuwenu gaimuli Ima fensi hati ya kari yau Yani uwe, uo miyangu sota, ueta kuwenu Umenye gaimuli ya ndio yangu ire Kamole aranga olongo wadiro wagi uwagi ukamenya nontongo kwesiara makala na titosui no kamenya imbingo ko kai muri imbito suitu rasia rungu wangu ko nan ko te nyonto itairande nan getre uru buru